Waja mutaro ucio, mutaro ucio ucio. Ucio oe we. Na hawaja kuzua, waliambiwa tu wapigwe gate. Hiyo tu ndio imefanyika. But pande hii moto wamekuwa push na wamebomolewa. Walipokuja ipeana notice za 21 days lakini wakupeana side zote mbili. Walishukia tu na side moja. Sasa ndio tulikuwa tunauliza kwani kunaendaje wanadi tu na side moja. Na hii county tu ndio ilipeana hiyo barua plot ikajengwa. Sasa sisi tumebaki tu tumekosa mtu akuuliza venye itakuwa. Sina baki tu tunyamaze hivyo. Sasa tunasidwa kwani sisi tuko wapi? Ni tunabomolewa. Manyumba na tumejenga. Hii nyumba hii plot iko na barua ya county council. Si ati sio plot ati haina barua. Na hakuna notice tulipatiwa. Hakuna kuambiwa hata kuambiwa ati tunabomolewa. Hakuna notice. Ni kuambiwa ati tumbomoe. Bomoe. Lakini cha kubomolewa ilikuwa ni nini? Ati ni barabara, ati barabara ijengwe ya kwa rami. Tunasiri ati barabara, sasa tukikufa. Barabara itakuwa kipitiwa na watu gani. Ati barabara ijengwe. Na barabara ilikuwa imepimwa, ikapimwa pande hii na pande na ikawekwa maki. Kusitukia tukaambiwa, tukaona wengine wanapindua geti hivi. Na sisi tunasogezwa mita nne. Sasa sisi tukazidwa tuko wapi? Sisi ni watu ya nani atasaidia sisi? At the moment as we speak, tulikuwa tumepatia watu notice na tulikuwa tumepatia notice last year September. 3 months later tukawakumbusha tena na tumepata kuwa tumekuwa na very many defaulters of the notices. Na unfortunately unapata pia wale watu ambao tunatengenezea barabara ama wale watu ambao walikuwa wameinvest kwa zile plots, unapata wanatupatia court injunctions. So mimi nita request already as we speak saa hizi tumewapatia notice kwa mara ingine, kwa sababu construction iko just mahali ambapo wamejenga nyumba zao. Watu wamekuwa kijua hii kitu na watu wamekuwa kiona barabara inakuja for a very long time. Unfortunately watu wengi sana waliamua kudefault, but tumekuwa na wale watu ambao wameweza kucomply. Nataka pia kuwapatia kongole kwa wale watu ambao wamecomply.